Arikibishi maridadi poji tena poji kibisha. Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya Demon TV. Kipindi hewani ni Profile. Sasa tuweze kumfahamu moja kati ya celebrity ama mtu mashuhuri ambaye alikwisha wahi kuwepo hapa duniani na alifanya mengi. Naye si mwingine basi ni bosi ambaye alikuwa huko South Africa, ambaye alikuwa ni msaada wa watu wengi, alikuwa akisaidia watu wengi, ama wengine walikuwa wanasema kwamba ni miongoni mwa watu ambao aliwanyanyua kutoka chini kwenda juu. Ingawa anaweza kufanya hivyo basi ni Mungu peke yake, lakini Arikibishi Maridadi, basi tuweze kufahamu historia hii ya bosi huyu ambaye alishawahi tokea Afrika, ambaye alikuwa akifanya kitu cha kipekee sana ambacho kilikuwa kinawashangaza wengi, lakini ni kwa sababu ya moyo wake mzuri basi mambo yalikuwa ni mazuri zaidi. Naisi mwingine basi anaitwa Ivan Semwanga, aliweza kuzaliwa huko Uganda, sehemu fulani ambayo inaitwa Nakaliro. Nakaliro basi ndio sehemu ambayo aliweza kuzaliwa. Hii ni wilaya ambayo inapatikana Kayunga huko. Basi ndio sehemu ambayo alizaliwa, na mwisho wa siku basi akaweza kwenda South Africa, na hii ni kwa ajili ya kuendelea na maisha yake mengine. Na baada ya kutoka huko Uganda alikuwa pia akifanya kazi zake nyingine nyingi tofauti, ambazo mwisho wa siku basi akaona aende South Africa kwa ajili ya kuweza kutafuta maisha zaidi, na ni kitu ambacho Arikibishi Maridadi basi kiliweza kukaa vizuri na alifanikiwa. Na mwisho wa siku akawa ni bosi ambaye basi anatazamwa zaidi huko South Africa. Basi wazazi wake wanafahamika kama vile, kwa baba anafahamika George Semwanga Pinto Lutaya, lakini pia kwa mama basi anafahamika kama vile Lize Semwanga. Huyo ndiye mama. Lakini pia Ivan Semwanga basi alikuwa ni miongoni mwa matajiri ambao walikuwa akiwasaidia watu zaidi katika hali ya kuweza kutatua matatizo. Alikuwa ana siku maalum ambazo alikuwa akigawa pesa, yani ulikuwa unaenda pale kwake basi unapanga msita, unaondoka na mkwanja mrefu, na unachanganyiwa pesa za aina tofauti ambazo atakuwa pia amezikusanya. Lakini pia ni miongoni mwa watu ambao basi aliweza kuwa ni wafanyabiashara, ama alishawahi kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini licha hivyo basi alikuwa akimiliki makampuni makubwa ambayo pia yalikuwa yakizidi kumuingizia utajiri mwingi zaidi. Kwa hiyo alishawahi kumiliki moja kati ya grupu ambalo lilikuwa linafahamika kama vile Rich Gang Group, ambalo pia lilikuwa lina members ama lilikuwa pia lina washirika wake, hasa zaidi wakubwa zaidi walikuwa wao watatu. Alikuwa pia na marafiki zake wengine wawili, na hii ni kwa ajili pia ya kuweza kuonyesha kwamba kikundi hicho kimebezi zaidi na masuala mazima ya ubinadamu, lakini pia na imani kubwa ambayo mwisho wa siku itakuwa ni ya kuwasaidia watu. Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wakipenda zaidi kuweza kuwasaidia watu, lakini pia wao walikuwa wakiishi zaidi huko South Africa. Kwa hiyo ni kitu na ambacho kilikuwa ni kikubwa kwa kipindi hicho. Lakini pia licha ya kwamba alikuwa na kikundi hichi cha Rich Gang, lakini pia alikuwepo na ndugu zake wawili ambao wanafahamika kama vile Lawrence Kiyingi, lakini pia na Eddie Kiyune. Kwa hiyo hao walikuwa ndio watu ambao wameweza kuungana pamoja na Ivan kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri ama vitu vinakwenda sawa na sambamba, na waliruhusiwa kuweza kufanya biashara zao kwa uhuru zaidi, na ni kwa sababu pia walikuwa wakiwasaidia watu, lakini pia walikuwa wakigawa pesa kwa watu ambao walikuwa wana shida. Yani ulikuwa ukikaa karibu na bosi huyu basi ambaye alishawahi kutokea, ni kwamba unakuwa hauli shida sana kama ilivyokuwa awali pindi ambapo umepatwa na matatizo, na hii ni kwa sababu alikuwa ana moyo mzuri wa kusaidia. Lakini licha hivyo basi, maisha yake ya huko nyuma alishawahi kuaga na mahusiano mazuri kabisa ya ukaribu na Zari Hassan, ama anafahamika kama vile Zari the Boss Lady, ambaye kwa sasa basi haifahamiki ya kwamba yuko na nani mwingine. Lakini pia alishawahi kuaga miongoni mwa wapenzi ambao ni wa karibu zaidi na Diamond Platinum, na aliweza kufahamika zaidi kupitia Diamond Platinum, hasa kwa hapa nchini Tanzania, lakini
yeye alikuwa tayari ni mashuhuri na maarufu pindi ambapo alikuwa pia na mahusiano na Ivan, na wao walishawahi pata watoto takribani kama watatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho utaweza kuona ya kwamba Arkibish Mardar basi utaweza kuona kimekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa watoto hao watatu wakubwa kabisa, wa kwanza anafahamika kama vile Pinto Semwangwa, lakini pia wa pili ni George Semwangwa, lakini pia watatu ni Dido Semwangwa. Kwa hiyo hao ndio watatu ambao walikuwa watoto wa pamoja wake yeye Ivan Semwanga, lakini pia Nazari Hassan ama Zari the Boss Lady. Kwa hiyo mwisho wa siku basi mambo yakawa hayako vizuri na wakaweza kutengana kivyo, lakini pia maisha yakazidi kuendelea. Kwa hiyo pia licha ya kwamba aliondoka, lakini pia tayari alikuwa amekwisha anza kuhitaji kujiunga vizuri kibiashara zaidi na kuweza kuwasaidia wanafunzi ambao wanasoma huko South Africa, na hii ni katika hali ya kuhakikisha kwamba wanapata makazi yao ya kudumu kama vile hostels za kuweza kukaa, lakini pia na apartment ama tunasema majengo ambayo yanakuwa ni ya kupanga pamoja na hostels, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba swala zima la elimu linakaa vizuri. Kwa hiyo ni kitu na ambacho basi hakikufanikiwa zaidi, na hii ni kwa sababu kifo kilikuwa kimemchukua, lakini yeye alikuwa ana mpango huu mkakati ambao tayari ulikuwa kibindoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho basi Arkibish Mardar kiliweza kukaa vizuri zaidi. Kwa hiyo licha hivyo ni miongoni pia mwa watu ambao ameshawahi wasaidia watu ambao walikuwa wakipata shida pia hata za kuhitaji kuweza kutoboa katika tasnia ile ya muziki. Pia alikuwa akihusika huko na makampuni mengi ambayo alikuwa akianzisha, lakini pia na mengi alikuwa akiyasimamia zaidi. Kwa hiyo ni kitu na ambacho basi Arkibish Mardar basi kikawa kimekaa vizuri, lakini pia kikawa kimekaa poa zaidi. Lakini pia kuachana na yote hayo basi, Ivan Semwanga basi aliweza kuanzisha moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinajulikana kama vile Balkin College. Hiki ni chuo ambacho kilikuwa kina matawi takribani kama sita ambayo pia yaliweza kusambaa maeneo ya Durban pamoja na Pretoria, lakini pia na Johannesburg, ni huko huko South Africa. Kwa hiyo vyo hivi mara nyingi vilikuwa vimeiza kujihusisha zaidi na masuala mazima ya teknolojia, masuala mazima ya uchimbaji wa madini, lakini pia na masuala mazima ya huduma zile ambazo zinakuwa ni za kijamii, lakini licha hivyo basi na masuala mazima ya sera mbalimbali. Lakini pia matawi hayo pia alikwisha pia yasambaza pia hata baadhi yako Uganda, ama tunasema hata huko Uganda pia alikwisha wahi sambaza baadhi ya matawi. Lakini kuachana na hayo basi, Ivan Semwanga basi ni miongoni mwa watu ambao alikuwa ameshawahi kutengeneza moja kati ya hoteli kubwa ambayo ilikuwa inafahamika kama vile Asa Apollo Kagwa Road. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa hoteli ambayo ilikuwa ni kubwa, lakini pia ni nzuri zaidi, ilikuwa inatoa huduma mbalimbali. Lakini pia licha hivyo basi alikuwa anamiliki majumba huko Bunga, lakini pia Munyonyo, lakini pia na huko Mutungo. Na hii ni South Africa. Kwa hiyo alikuwa anamiliki majumba makubwa ya kifahari sana ama ya gharama kubwa, lakini pia licha hivyo basi alikuwa ameweza kuacha miradi mingine ambayo ilikuwa ina takribani milioni 700. Na hii ni kwa mwezi tu, hizo ni pesa ambazo zilikuwa zinaingia ya kisauzi, ama tunasema takribani randi milioni 700 ambazo zilikuwa zinaingia kwa mwezi. Kwa utaweza kuona kwamba aliweza kuacha moja kati ya mpango mkakati ambao ulikuwa kwenye akili yake ama alikuwa anatamani aweze kutimiza, lakini ndio hivyo, mwisho wa siku basi kifo na chenyewe hakina huruma, kikawa kimemchukua. Rest in peace boss, kwa sababu ulikuwa unahitaji kufanya mengi makubwa. Basi kuachana na hayo basi, ni miongoni mwa watu ambao basi alishawahi kuaga kama vile chairman ama tunasema mwenyekiti ambaye pia anasimamia baadhi ya watu ambao basi wameza kuingilia pale South Africa, ama anahakikisha kwamba shida zao, lakini pia vitu vingi basi anahakikisha wao pamoja wanasovu. Kwa hiyo ni kitu na ambacho basi kilikuwa ni kizuri, lakini pia aliweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao alisababisha kukawa na urafiki mzuri kati ya South Africa pamoja na Uganda. Ni kitu na ambacho kilikuwa ni kizuri zaidi, lakini pia ni jambo ambalo lilikuwa ni zuri lenye kuweza kuleta matokeo mazuri pia. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu
watu ambao basi alikuwa amehakikisha pia licha ya kwamba alishawahi tembelea maeneo ambayo wanaishi watoto yatima, mfano kama vile Mlisa Orphanage lakini pia Nsabia, huku nako alikwishawahi tembelea na kuhakikisha kwamba anatoa msaada ama kwa chochote ambacho alichonacho basi anaweza kusaidia. Lakini pia licha hivyo basi alikuwa akiweza kuchangia vitu kama vile mchele, lakini pia sukari, sabuni, mafuta ya kupikia, lakini pia na vitu vyote ambavyo ni mahitaji ya kibinadamu kwa watoto ambao walikuwa ni yatima. Sasa hichi ni kitu na ambacho basi Archbishop Mardadi kilimfanya azidi kupendwa, lakini pia azidi kuinuka siku hadi siku, kwa sababu alikuwa akizidi kupata baraka na mafanikio makubwa, na ini kutokana na moyo wake ambao anao. Kwa hiyo ni kitu na ambacho Archbishop basi kimeweza kukaa vizuri zaidi, lakini pia alikuwa amehakikisha kwamba katika mapato yake yote ambayo anayapata basi kuna kiasi cha randi kama 20,000 hivi, hii ilikuwa inatoka na hii ni kwa ajili ya kuwasaidia watoto ambao pia wanaishi huko Uganda wenye shida ama matatizo fulani ambayo pengine yanaweza kawa nahusisha pia na kupoteza ndugu zao wapendwa, hasa zaidi mama wazazi ama baba wazazi, yani wazazi wao wote wawili. Kwa hiyo ni kitu na ambacho basi Archbishop Mardadi kilikuwa ni kizuri alikuwa amekifanya doni huyo ama tajiri huyo aitwaye Ivan Ssemwanga. Lakini licha hivyo basi alikwisha kushiriki pia hata katika masuala mazima ya kimichezo, na aliweza kutoa takribani Uganda shilingi milioni 10 keshi, na hii ni kupitia shirikisho kubwa ambalo basi liko linajihusisha na mpira huko Uganda, lakini pia kipindi kile kulikuwa kuna Africa Cup of Nation, yani mpira ambao basi ulikuwa unatambulika kitaifa zaidi kati ya Uganda na Ghana. Basi alikwisha wahi mwaga mpunga ama kuhakikisha kwamba shughuli hiyo ya mpira huo inakwenda sawa sawia ama sambamba. Kwa hiyo ni miongoni mwa madoni ama matajiri ambao basi alikuwa anahakikisha anasaidia zaidi ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini licha hivyo basi kutokana na hali hiyo ya kifo basi alikuwa tayari amekwisha kuahidi ya kwamba hiyo timu ya Uganda basi itakuwa ikipata dau la shilingi Uganda milioni 5 kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba kama watakuwa wakiongeza magoli basi watakuwa wanapewa hiyo pesa, na hii ni ndani ya dakika 90 za mchezo. Sasa kwa hiyo licha hivyo basi mwisho wa siku ikaweza kuwa ni timu ambayo basi itafanya kila jitihada kuhakikisha kwamba hawaingii matatizoni ili waweze kupata mpunga kutoka kwa bosi Ivan Ssemwanga. Kwa hiyo alikuwa ni miongoni mwa watu ambao basi anafanya kazi yake kwa ukubwa, lakini pia alikuwa anasaidia zaidi watu kuliko kuweza kujilimbikiza yeye mwenyewe kama ilivyo kwa mabosi wengine ama matajiri wengine. Kwa hiyo ni miongoni mwa watu pia alikwishawahi kutembelea na kuangalia live kabisa moja kati ya timu ambayo ilikuwa ikicheza ni Uganda lakini pia na Zambia. Basi alikwenda moja kwa moja hadi pale Mandela National Stadium kuhakikisha kwamba anaangalia mchezo, na huu uwanja basi unapatikana huko Nambole, ndio sehemu ambayo unapatikana. Basi kuachana na hayo, mwisho wa siku kifo kiliweza kutokea, ilikuwa ni tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2017 maziko yake iliweza kufanyika. Lakini kuachana na hayo basi alikuwa amefariki kwa tatizo la shinikizo la moyo ama tunasema heart attack, ndicho kitu ambacho kilisababisha umauti. Lakini alikuwa ni miongoni mwa mabosi ambao basi aliacha alama kubwa, lakini licha hivyo basi alikuwa ni mtu ambaye anapendwa zaidi, na hii ni kwa sababu alikuwa yuko karibu na watu, lakini pia alikuwa anahakikisha kwamba anasaidia watu pindi ambapo wanakuwa na shida ama matatizo. Alicha hivyo basi ameweza kuacha utajiri ambao makadirio kwa kipindi hicho mwaka 2017 basi ulikuwa unakadiriwa takribani US dollars 5 milioni. Haya ni mabilioni ya fedha, ama tunaweza tukasema kwamba ni pesa ndefu sana ambayo ina
anakaribia kugusa trilioni. Kwa hiyo utaweza kuona kwamba alikuwa ameacha mpunga mrefu ama mpunga mwingi sana, ambao mwisho wa siku basi ndio hiyo familia yake mpaka leo hii wanaendeleza hizo mali, lakini pia wanahakikisha ya kwamba wanasimamia miradi yote na mambo yanakwenda vizuri. Hiyo ni historia fupi basi ya moja kati ya bosi ambaye alikwishawahi tokea hapa Afrika, lakini pia na uko South Africa, ambaye alikuwa ni alama kubwa sana kwa mabosi wengine ama kwa watu wengine ambao wanamkwanja, ya kwamba ukiwa nacho basi kama kuna mtu ana shida basi msaidie, naye ni binadamu kama ilivyo wewe. Lakini licha ya hivyo, inatakiwa uweze kusamini zaidi ubinadamu, ndio kitu ambacho kinatakiwa. Lakini pia ili uweze kupata baraka na mafanikio makubwa kila kukicha, basi ni vyema uweze kuwa ni mtu wa kukumbuka kuweza kusaidia wengine. Basi mwisho wa siku utaombewa baraka na neema tele, na mwisho wa siku maisha yako yatakuwa ni ya mafanikio. Hata kama basi mambo yatakuwa hayakwendi vizuri, napo ni kwa uchache, lakini mengi yatakuwa yakifanikiwa, na ni kwa sababu unakuwa na maombi ya watu wengi nyuma yako, ama kuna roho zinafurahi zaidi nyuma yako. Kwa hiyo huyo alikuwa ni Ivan Ssemwanga, aka Ivan Don mwenyewe, ambaye basi alikwishawahi tokea hapa Afrika akiwa ni miongoni mwa mabosi ambao walifanya kazi yao kwa ukubwa, lakini pia walikuwa wakisaidia zaidi watu. Ni kushukuru sana, niseme asante Archbishop Mardad, basi kipindi chako kizuri kabisa ni profile na channel yako nzuri kabisa ni Demon TV. Asante, niseme bye bye.